Wafungwa wamepata afueni baada ya idara ya serikali ya huduma za kurekebisha tabia pamoja na washikadau kuzindua utaratibu wa kupunguza msongamano katika magereza. Kulingana na katibu mkuu wa idara hiyo Salome, Muhia, zoezi hilo litawezeshwa na kuwapa wafungwa maarifa ya kiufundi ili waweze kujitegemea pindi wanapoachiliwa huru. Ambayo itajumuisha laboratory, home care salon, na itakuwa pia na sewing industry na pia knitting industry, pamoja na counseling for wale wafungwa wako hapa. Na tumefurahi sana kujumuika na kila mtu, pia tumejumuika na other stakeholders kama Goldwater Limited, ambao wamepatia hawa wafungwa vitu mingi sana, na tumefurahi sana. Tumeona kazi ile nzuri ambayo officers in charge wanafanya hapa, na tumeona zile challenges au wafungwa wako nazo, na tumekubaliana ni nini tutatatua, especially ku decongest these prisons na pia ku improve the wards. Pia tutafanya hivyo, na tumefurahi sana na ile kazi pia stakeholders wanafanya, na pia tumeona kuna stakeholders wengine wanajumuika nasi, wataanza kujumuika nasi kama Rotaract Club, na tunawahimiza wale wengine pia mwajumuike na sisi, especially kurehabilitate au wafungwa, kuwasaidia reformation, kuwasaidia na counseling services. The construction of a resource center at this facility. I am informed the resource center has been conceptualized to have a salon, a barber shop, a computer lab, a library, a carpentry section, and a counseling center, which will be fully equipped by the foundation prior to being handed over to Kenya Prison Service. This initiative represents a significant stride towards the realization of our core mandate of rehabilitation and social reintegration of prisoners back to society.